Makini naomba mnisikie. Ni Mombasa ni yetu sote sio? Sasa tukifanya fujo tukiumiza wengine tutakuwa na wale wengine pia haki yao tumewaumiza. Kwa sisi tunasema tunapiga udhalimu lakini tukipigana wenyewe kwa wenyewe wanafanya udhalimu kwa wengine sio? Tumeelewana lakini. Na unajua Mombasa ikitoka video moja tu ndogo ya kwati vijana wanafanya fujo itatuharibia sote. Kweli kweli. Tumefahamikiana sio? Na kuna kitu maumivu zaidi kama nione kwa kuna damu ya mtu imemwagika. Sasa mimi nimefika paka hapa nimeambiwa ya kwa area hii ndio kidogo kulikuwa kuna fujo lakini nimefika nimeona kuna amani. Usikubali wale ambao kwamba ni wabaya kuharibu sifa yetu nzuri. Si sawa namna hiyo? Tumeendana huko sote tumeghadhibika, sauti imesikika na kufanyika limefanyika lakini muhimu zaidi tuhakikishe kwa kuna amani. Nadhani vijana wote walioko hapa sauti yao ifikike kule 2027. Si sawa namna hiyo? Ndio. Na umeelewana hakuna fujo, sio? Ndio. Na jamaa tuwaambia kwa sababu kuja fujo na yote na sasa hivi. Umeelewana? Wewe umenielewa. Sisi tuko na wewe mzee. Tuko na wewe. Umeelewana ndio kusema hadi fujo. Hataki mama zetu na baba zetu walie. Umeelewana sio? Umefahamikiana? Sawa. Sasa tutapanga jana.